Wewe, jini anasema kwamba, unasema kwamba, unatafuta mke wa kuoa. Sawa sawa, eh? Mganga unabeti. Sasa wewe unakubeti kupitia mimi. Kwa nini unakwambiaje? Yaani wewe unabeti mimi nataka ni mimi mchumba China, chumba sijapanga. Kaji China. Ah no, je nako mimi natafuta mchumba. Mganga unaona anakubeti kupitia macho yangu, eh? Mganga mkwao, tupoteje muda wako, wala tupoteje mafuta yako, wala tutumie na nguvu nyingi.